There should be no sacred cows popote inji yetu. Kenya ni inji ya amani. For us to grow, tunahitaji amani na heshima kati ya wananchi. Tukitaka kugrow, tunataka tuheshimiane. Wanafikiri kwamba wakileta vita na watu kupigana kumwaga damu, ati kwamba ile mchakato utasimama. Ndio mkoko amealika maua. Mambo ndio yameanza sasa. Na hii vita tutapambana paka ile siku ambaye jamii yetu itakuwa liberated. Tangu tupate uhuru, Mzee Jomo Kenyatta alikuwa president wa Kenya miaka 15. Ninyi mnajua namna hiyo? Alikufia kwa ofisi. Mwai Kibaki marehemu akakuwa president miaka 10, si ndio? Yeye akakuwa 25. Uhuru Kenyatta akakuwa president miaka 10, ikakuwa 35. Jamii ya Kikuyu wamesema hiyo inawatosha. Hawataki mambo ya ulafi, hiyo inawatosha. Jamii ya Kalenjin Mzee Moi aligonga 24. Hiyo record hata tukizi miaka mingapi haitawahi kunjwa. 24. Mheshimiwa Ruto hako saa hizi ndio? Mungu akimjalia aenda yake 10 itakuwa amegonga miaka 34 wa Kalenjin. Jamii mbili imegonga miaka 69 kama rais wa Kenya, si ndio? Wanduya bwana.